Mutethererio uyu wa munini wa County Commissioner ni uritie andu agutigagirira nyama iria maragura cie na muburi wa ndagitari niguo matikaithire makiria nyama cia mbunda akiuga kureire ndwo muno muno ni mwena wa Kiritiri. Kumekuwa na tetesi kuna nyama ya punda inauzwa area hii. Lakini sana sana inauzwa Kiritiri. Na Kiritiri si mbali, si ndio? So tuangalie ile nyama tunakula. Butchery zikuwe safi. Kuna wakati tulikuwa tunafanya inspection ya butchery, tunakagua hali ya usafi. Nyama lazima ikaguliwe na daktari wa nyama. Ndio ile nyama mnaweza kununua kama mteja, iwe ni nyama imekaguliwa na nyama ni mzuri kwa hali yako ya afya. Kavinda rwa kauni urieti andu kuguraga riboti kuri mabitha wathani wa matura. Mangiona ngari wa yonthe marekwira ni ra ururia nyama cia mbunda. Tuko pamoja hapo. Sasa nyinyi watoto, mkiona gari ambayo maybe mnashuku inasambaza nyama ya punda, mweleze assistant chief. Sawa sawa. Mwenari wengi vumo ni uriti andu marame ya andikithiti gwosa ibandi matigirire ni maigira kiuga kwina ibandi makiria ngiri kenda itaringire ni ene. Kuna vitambulisho vingi sana Embu County. Vitambulisho vinafika 6,359 in Embu County. Na juzi last 3 weeks, 3,000 zingine ziko pale. Hizi ni vile vitambulisho mnaenda for duplication, wengine wameenda for new application kwa huduma centers. Hizi zenye nimetaja around 9,000, almost 10,000 vitambulisho zinatoka kwa zile wali watu wameenda ku apply kwa huduma centers. So kuna miongoni mwetu, kuna ndugu zetu, kaka zetu, madada zetu wamechukua vitambulisho, wameapply na hataki kuviendea. So tafadhalini tuende hizo vitambulisho visikae tu kwa maofisi, lakini wakubwa kuna hali wanataka kupanga ziwafikie karibu. Maybe kwa ofisi za registration of person at the divisional level ndo mweze kuchukua hivyo vitambulisho vyenu. Bandu rivame dia movore mwenda ni negisi kubunge kiambe reveti bita kwa Mugambi Wanjero.